tondu ni beta ngari ni mane Tulisikia nini? Tulisikia duru. Watu wakipiga duru. Halafu watu wakakuja. Haya wanatoa kasi. Wakateremuka wote. Hata Musei na wote wanateremuka. Makaoka kuangalia, makaona mtu alipotea. Halafu kupotea chini kuchiba na homa. Halafu kumtoa. Kama wakazi mmeshangaa. Hakuwa na ajali kama hii. Tunaona siku ya leo. Simemisa kasi kwa sababu hii ni haifu, kwa sababu anatoka jibani kuja kutafuta nini, kutafutia watoto chakula. Mimi tukisema hii Wasaina waambie waachane na hii kasi. Sasa mimi nimehusunika sana kwa kuona vile hii tingatinga imeanguka. Na hiyo mzee nilikuwa namuona kwa kila wakati alikuja na hiyo tingatinga, na tumeombeleza hiyo kifo. Ningependekeza hii kazi kwanza serikali isikie tu, isimamise kwa muda, yaani mvua ikipoa kidogo warudi kazi. Nasikitika sana kuona mambo kama haya imetupata huku kwetu, hatujaiona tena. Tuko na huzuni sana kwa sababu huyu mwanaume alikuwa anakuja kutafutia bibi na watoto yake. Hatukuwa tunatarajia kitendo kama hiki. Kwa hivyo kichenye nikiomba serikali kwanza isimamise hii mjengo, ama wasimamise hii kazi hadi mvua ishe.